wakati unahimizwa katika kufanya jambo la kheri ukakataa, ukaona ugumu, ukaona ubakhili, ujue Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, fasanu yasiruhu lil'usra, tutamsahilishia mabaya afanye fanye mabaya. Fanicha bado haijaharibika, mume wangu nataka kubadilisha fanicha. Kwani hiyo ukikaa ya kudunga? Mume wangu TV hii nataka kubadilisha itoka new version. Kwani hii ule uangaliao, ule uangaliao wewe? Ukimwangalia hapa kama mwanamume muona mwanamke? Basi tu shetani, Mungu atamtuma shetani akuletee sijui badilisha fanicha, badilisha TV, badilisha kitanda, badilisha nini, badilisha nini, badilisha nini, pesa zenda tenge tahanani. Kwa sababu gani? Bakhila wastaghna. Uliacha kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sasa Mwenyezi Mungu akusaliti. Na angalau ingekuwa umetoa katika hayo, mara utasikia figo imefeli. Na sallallahu salama wa afya, mara sikia kidney sijui ndio hiyo hiyo, liver imefeli, mara sijui itakubadilishwa hichi, mara kansa ya maziwa, kumekuwa huzukwa maradhi tofauti tofauti. Mara haya uende na hospitali hawana imani, wewe umekwenda tu ni mafua yamekushika, wakwambia corona milioni 3 wamezitukua ngumbwa haki. Ulikuwa uzitoe kwenye msikiti, unataka kuzitoa kwenye corona. Kwa hiyo watu ni wawili peke yake, atoae na anayefanya ubakhili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Anayefanya ubakhili yuajifanya ubakhili yeye mwenyewe. Na hapa kama tulivyosikia naibu mwenyekiti ndugu yangu pia mzee wangu Sharif Hussein amesema kwamba msikiti si msikiti pale pa kuswali, hii itakuwa ni markaz. Actually dola ya Kiislamu ikiendeshwa kutoka msikitini. Sisi tumepunguza dauri ya msikiti katika jamii zetu, lakini dola ikiendeshwa kutoka msikitini. Kwa hivyo najikumbusha nafsi yangu na wakumbusha wazee wangu na ndugu zangu kwamba hapa mwanzo kuna sadaka tunjaria, sadaka ambayo haitokwishi. Umkumbuka mimi chairman wangu mzee Warfa, sema hata nyinyi mkiwa langata 6 feet inshallah mambo tazidi kuja huko. Au ilmu yuntafahu bihi. Na usabu kuna madrasa pia iko ilmu inanufaisha wale ambao wanafunzwa pale, au waladun salih, hawa watoto ambao watakwenda pale inshallah wao ni waladun salih, yad'u lahu, tuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nasema kwamba chairman mzee Imu, vice chairman Sharif Hussein, na pia mama zetu na dada zetu na kaka zetu, hawa wamesimama mbele yenu kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakukopesha, na kama vile mstaafu kuna mtu akakopesha chake, lakini ni ile Mwenyezi Mungu kutupenda sisi na kutuchajiisha sisi. Kwa hivyo nawaomba tufungue nafsi nyoyo zetu na tufungue mifuko yetu, tuhalisishe kwamba hizi tutotoa lillahi, na inshallah jambo hili litakuwa iwe ni fakhri ya Waislamu inshallah Taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Risala ya pili ni hamu babangu alikuwa naye Allah yarhamu kujenga msikiti huu. Mzee katika mambo ya mwisho kabla hajafa alipojua kwamba alikuwa na COVID, kisha akaambia kwamba unaanziwa dialysis. Aliposikia unaanziwa dialysis alitoa zile oxygen kila kitu, akasema mimi nafa, mimi hakuna tena, sibaki najua. Kisha akaanza kuzungumza na watu kusema fulani pige simu. Masaa manne kabla hajafa, kuna mzee mmoja Msomali alimchukulia pesa na pesa zake ili kununua ardhi pale Nairobi West kwa ajili ya msikiti. Kwa bahati mbaya pesa zake zilienda, na yule aliyemchukulia pia zilienda, na hakuna msikiti.
nafikiri kuna ardhi saa zingine muona pale Nairobi West Hospital. So mzee akaniambia nimpigie, alitaja wazee watatu, huwa akawa mmoja wao yetu Hire. So nikampigia nikamwambia mzee hali yake nzito, asema pesa zako na zake zote zimeenda na yuenda mbele ya haki, itakuwaje, utadai ngapi, utamsamehe ngapi? Sasa yule mzee akasema mwambie nimemsamehe na aende mbele ya haki kama nimemsamehe. Hili ndo sababu ya mimi msikiti wa Nairobi West ina nafasi kubwa katika moyo wangu, kwa sababu mzee jambo la mwisho alikuwa akifikiria wallahi si watoto wake, jambo la mwisho alikuwa akifikiria ni msikiti wa Nairobi West. Baada ya masaa manne matatu akaenda mbele haki. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu, ana minkum wa fikum wanavyosema Waarabu, na mimi niko na nyinyi, na kitu chochote ambacho iko chini ya uwezo wangu wallahi sitafanya uchoyo wala ubakhili. Na naomba Allah subhanahu wa ta'ala, hii hilm mimi kutaka msikiti huu simame si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa ajili ya birrul walidain, kutaka kumfanya wema babangu. Na katika mambo ambayo za kumfanyia babako wema au mamako wake na mbele haki ni kutaka kutimiza wasia wao na ahadi yao. Kwa hivyo mimi niko nyanyini inshallah. Jambo la tatu ambayo ningependa kumalizia ni kwamba kuna kasumba mbaya ya kwamba ibada ya infaq ya kutoa sadaka ni ya watu fulani. Ibada ya infaq, kama vile sote tutakana kuswali, kadhalika kutoa sadaka infaq ni ibada kila mmoja, ila Mwenyezi Mungu ameweka mwelekeo. Mwelekeo Mwenyezi Mungu aliyotupa ni liyunfiq dhu sa'ati min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataa Allah. Sasa hii kasumba ya kwamba ibada ya kutoa na kusaidia na kusimama katika masharia ya Mwenyezi Mungu na kusupport ni ya watu fulani, ni ya bwanyenye, ni mtu aliyekuwa na pesa, hii ni kasumba mbaya nataka tutoe katika vichwa vyetu. Msikiti huu utasimama na ikiwa nia zetu ni safi, na kila mmoja akitoa kile alichokuwa nacho wallahi Mwenyezi Mungu atatia baraka.